naomba kumkaribisha baba Isibania. Jonam Nyatike, Uthi Nandi. Hamjambo. Nyatike hoye. Muna furaha kuona baba. Yangu ni mafupi. Na mimi pia. Eh, man Steve. Amekuwa Buffalo Soldier. Ili Raila awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Yangu ni mafupi. Kaza tumechelewa kidogo, lakini heri kufika kuliko kuchelewa. Salamu nyingi zaidi kutoka wengine ya Kenya. Mnazipokea? Mwaka wa 2001, I beg your pardon, 2013, 2017, nyinyi watu wa Nyatike, mnajua vile Kalonzo na Raila walikuwa kitu kimoja. Na mnajua vile ilienda. Sasa tumeongeza dada yetu Martha Karua. Ikiwa Kalonzo na Raila walikuwa hashindiki, tukiongeza Martha itakuwa nywe. Lakini tumekuja tuwaelezeni. Katiba inasema mnataka Raila awe president, lazima apate 50% na kura moja. Nataka nirudie. 50% na one vote. Kwa hivyo vote yako wewe mwenyewe inaweza kumfanya ndugu Raila kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ama akakosa kuwa. Nataka niwaambie kweli. 2013 and 2017 ndugu zetu walio Nyanza walikuwa nashindwa kidogo na ndugu zao kutoka Eastern kwa kupigia Raila. Safari hii nimekuja niwasihi muwe nambari moja kwa kujitokeza. Kujitokeza. Ndugu zetu wa Kikuyu walisema kumera kumera. Yaani unatoka bila hata kama una suruali, toka ukapige kura. Wangapi atafanya hivyo? Unajua uchi, uchi ni kawaida saa ingine. Utachukua suruali huko na uwalie na wende. Bora tupige kura 100%. Tumetangaza pia, and I want to ask the Secretary General wetu, kama amjui, katibu mkuu wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya anaitwa Junet Mohamed. Nataka nimuulize si mjumbe hapa suna. Nataka nimuulize, tuanze sasa kuweka mabango kando na hii imeandikwa mother, baba na mother. Tuanze kuweka ingine imewekwa 15 million strong. Baba apate kura milioni 15. Wangapi anasema tutampatia milioni 15? Kwa hivyo hapa hakuna mchezo. Inji iko hatarini. Hatari ya kunyakuliwa mamlaka ya uongozi na watu ambao hawafai. Mimi basi nikajitolea. Unajua vile nilikuwa nimesema, nikajitolea. Nilienda likizo ya wiki moja nifikirie. 1 week. Nikafikiria, nikaona kama mimi Kalonzo nilimuunga ndugu yangu Raila miaka mitano 2013. Na tuliamini tulishinda. Si ndio? Mambo ambayo mnajua ilienda mkoa kwa mahakama mkuu, Supreme Court. 2013, 2017, Supreme Court. Safari hii wengine ndio wataenda Supreme Court. Tutakuwa tumewashinda. Wangapi wanaamini tutashinda na Mungu aka pamoja nasi? Kwa hivyo jambo ni hili tu, hatuwezi kushinda kama utabaki na kura yako. Najua wenye matatu operators siku hiyo wamejitolea, wana boda boda wamejitolea kubeba watu wakapige kura kwa vituo. Kwa hivyo asionekane kwamba kura yako moja ndio imekosa kuleta mageuzi ya kweli katika Jamhuri yetu ya Kenya. Mnajua vile Raila mwenyewe ameeleza vile watoto atasoma bila karo. Si namna hiyo? Vile tutapiga umaskini teke. Si namna hiyo?
Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyatike msiwe namba mbili kwa anybody. Mkiwa namba mbili, Wakamba watawashinda. Kazuwa nilipotoka likizo nikawauliza, wamejitokeza wote tena na wanasema safari hii Raila atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mungu abariki sana. Heru kamano inya. Haa, Nyatike oye. Kuna deputy governor wa Mheshimiwa Ochilo yuko hapa. Fanya namna hii mkono mra. Mtu anatoka Kuria huko kuja uzungumuze.